chani leo. Nikwambia chakula cha leo umeona? Unakuta kiini macho leo. Da! Ama kweli kiini macho. Maana mimi siwezi kuamini ukanipikia chakula kama vile na ngala mkashiba. Nakwambia mimi mume wangu mwingine photocopy. Si ndio maana ngakuoa mke wangu. Mkono uno. Hongera. Mama, mimi natuna shule. Kuliza nini wewe? Mume wangu mimi ama mambo yanichosha. Lazima yeye tulimalize ishe lakini mtoto aende shule. Nakwambia mtoto wetu atenda shule. Sikiliza. Sio utasikiliza. Ndani ya nyumba yangu mimi na mama wangu aende shule ni mume wangu. Hivi wewe una pesa? Ukienda zako kulewa siji wapi siji. Haya yakuhusu. Nakwambia lazima mtoto wetu lazima sasa haya yote fanya. Mwanangu hataki kumtumikia. Lazima mwanangu aende matulizi hapa nyumbani. Lazima matulizi zitoshi. Mwanangu huyu nataka aende shuleni. Na tuende kesho. Mwanangu sio kupanda kichwa. Ana upande. Panda kabisa. Sitake kunipanda kichwa. Na kupanda. Nitakupanda mimi wangu. Wewe nataka kwenda shule kama tena. Nakwambia tu usimuulize. Mkatao mimi baba. Wewe usimuulize shule ni vipi? Yashiba baba. Yashiba. Usimuulize. Haya tuulize mambo ya kwenda shuleni. Mmoja shiba kalale. Nakwambia nenda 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 kalale. Lala lakini nataka kwenda shule kesho. Unasema shuleni shuleni. Allah. Lazima aende shuleni. Lazima mtoto aende. Alafu mke wangu. Aha. Nifanye mtalala. Kisho nikipika sehemu mwanzo siingii. Naingia breki kama lima shondo kasomo lani. Nifanye mati. Mtu umwa. Nani kani kukari. Nakunyungwa kani shingwa gana. Ani. Epshika. Wasoma, soma, soma na nakusinda. Wasoma, soma na kupita upiti. Wasoma bunga la la bunga la la. Nyamaza. Na nyamaze nini. Kuso kutoka afu kwa shati. Ba. Baba ushuzi. Baba kwa mwanyaji asoma. Ba. Yuwasumbua huyu. Kwa mnadula ndo washika nambani. Kazi kusoma sana. Kwa kusoma. We, nani washata? Mimi. We, nani? Ebu zimeni yota. Uwena kurena nyi soma soma tu. Zima taa mali za mafuta. Allah. Idiot. Ba, mimi nasoma. Zima. Ba, nasoma. Ba, wasoma soma nini? Misike sauti yako tena. Njoo tule kwa grade mwana. Kwa grade. Njoo ndo nanaja. Kaka 20. Mimi nakwambia hivi wewe acha ile kwa grade. Ah 20. Wewe kama vipi utangulia? Utaja. Nenda nenda school. Kaka 20 kaka. Nenda chukua. Huko iko wapi? Kwa kinga basi. Toa huo mgongo. Sio kanibomoa. Kile chako kina kelele. Kina panganga panganga tu. Haya ndo maisha mimi nakwambia yani. Sasa ni kwa American yani watu wanazunguka kwamba USA. Antasata na authority yani usile samaki angalia. Yani mtoto mzuri kusibona alipata bahati sana kumpata huyu. Yani ningempata mimi yule. Sasa mimi ndo shemeji Bionzo mwanangu. Sitoki nje hata niko ndani yani. Unakulizaje mimi ndo shemeji Bionzo? Ah! Wewe mteja. Wasaili wakwambia mweupe kama makali wa sufuria. Makali wa sufuria? Hivyo bila alivyo mweupe ndo huyu alivyo mweupe mimi nakwambia wewe. Mimi ati mimi nataka kuruhusu.
rafiki hata kiwa na mwamini haijalishi yeye nani uwezo wake utakudhuru mpende kama ndugu ila fuata nafsi yako wapo wazuri wapo wabaya hawaogopi wana haya tangu zuri si malaya wana plani zao mbaya watu wema ndani ya fire si shangai walipoteza yao jana wakidhani hali jana hivi leo wakikuona wona nga watakuchanganya haswa kwa miadarati mradi sote tuwe sawa kiwa chini umepagawa ndipo dui wana rap so mwanangu kama kini sizo ya getu maskani boro fuate ya wazazi mengine yatakufuata shule kwenye mungozo sikubali toke bila marafiki wanafiki ndo zao watakurudisha nyuma bila pole na unabora kujituma wale baya chana nao so bebe mizigo yao maisha haya bora kini.